Kiongozi wa chama cha Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga kwa mara nyingine ameweza kupata pigo baada ya aliyekuwa rais wa taifa la Kenya Uhuru Muigai Kenyatta kujiuzuru kutoka muungano wa Azimio la Umoja katika kuwa wadhifa wa kuwa mwenyekiti wa chama hicho. Kumbuka kiongozi huyo ambaye ni Raila Amolo Odinga ameweza kushuhudia na kupatana na wakati mgumu ambapo viongozi wengi ambao wamekuwa vigogo na ambao siku zote wamekuwa wakimuunga katika muungano huo wa Azimio la Umoja kuweza kujiuzulu kutoka muungano huo na kujiunga na muungano wa Kenya Kwanza ambao unaongozwa na William Samoei Ruto, siku chache tu baada ya William Samoei Ruto kuwa rais wa taifa hilo la Kenya na kumshinda Raila Amolo Odinga. Bila shaka yeyote mpenzi mtazamaji, kumbuka ni taarifa ambazo tunaendelea kuzifuatilia na zinaendelea kugonga vichwa vya habari katika taifa la Kenya. Lakini kikubwa zaidi, siku zote tunahakikisha kwamba tumekuletea, tumekupeperushia moja kwa moja. Lakini ewe mtazamaji wangu, nakuomba ukumbuke kusubscribe. Ndiposa tutakapokuwa tunazifuatilia, kukuletea na kukupeperushia taarifa hizo na nyinginezo, siku zote unakuwa wa kwanza kuzipokea. Hujambo na karibu. Aliyekuwa rais wa taifa la Kenya Uhuru Muigai Kenyatta ataondoka kutoka wadhifa wake wa mwenyekiti wa muungano wa Azimio la Umoja. Hatua hiyo imeweza kuripotiwa kutokana na wajibu wake kama balozi wa amani ukanda wa Afrika, sawa na matakwa ya kisheria ili aweze kupewa marupurupu ya kuondoka ofisini. Hata hivyo, ni hatua inayoonekana kuendelea kuwa pigo kwa Raila Amolo Odinga ambaye ni kiongozi wa Azimio la Umoja One Kenya, kwani tayari baadhi ya waliokuwa wandani wake wameanza kujiuzulu na kujiondoa na kuingia katika muungano ambao ni wa Kenya Kwanza unaongozwa na William Samoei Ruto. Hata hivyo, aliyekuwa rais Uhuru Muigai Kenyatta atajiuzulu kutoka muungano huo wa Azimio la Umoja ambapo yeye ni mwenyekiti. Kutokana na ripoti zinasema kwamba Uhuru atakuwa akihusika na siasa za humu nchini Kenya wakati huu ambapo ana wajibu wa kuwa balozi wa amani katika ukanda wa Afrika Mashariki. Kwa mujibu wa wandani wake, Uhuru atajiondoa Azimio la Umoja ambapo yeye ni mwenyekiti wakati ambapo uongozi wa muungano huo utakutana. Nikinukuu maneno ambayo yaliweza kuzungumzwa na wandani wa Uhuru ambao ni David Murathe, na alisema kwamba anatarajiwa kujiuzulu rasmi hivi karibuni. Sasa Jacom ndiye atakayekuwa dereva basi la Azimio. Kumbuka ni mwisho wa nukuu la maneno ya David Murathe. Ni taarifa ambazo mpenzi mtazamaji zimeweza kujiri muda mfupi tu ambapo Uhuru Muigai Kenyatta ameweza kusema maneno haya na mawazo yake katika mitandao yake ya kijamii. Kumbuka baada ya uchaguzi wa Agosti 9, viongozi na wanachama wa Azimio la Umoja waliweza kusema kwamba Uhuru Muigai Kenyatta alikuwa na njama fiche ambapo siku zote alimcheza Raila Amolo Odinga na kwamba angeweza kushinda urais katika taifa hilo la Kenya, lakini kwa bahati mbaya William Samoei Ruto akaweza kumshinda. Kisa na maana ilikuwa ni njama ambayo Uhuru Muigai Kenyatta alikuwa ameipanga na William Samoei Ruto ili kumfumba macho kiongozi huyo wa Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga ili asije akaleta kizazaa na kuzua ama kufuruga, ambapo iliwezekana kusemekana kwamba Raila Amolo Odinga ana tabia na mkondo wa kupenda kufuruga serikali ya Kenya. Hata hivyo, kwa sasa ni rasmi kwamba Uhuru Muigai Kenyatta ameweza kujiondoa, na ambapo mtazamaji wetu imeweza kuzua mjadala mkali. Lakini kikubwa zaidi, tunahakikisha kwamba tutakuwa tunazifuatilia taarifa hizo na nyinginezo na kuhakikisha ya kwamba tumekuletea, tumekupeperushia makala hayo moja kwa moja kwa kina. Ila tu mpendwa mtazamaji wetu wa MGN TV, siku zote tunakuomba ukumbuke kusubscribe ndiposa tutakapokuwa tunayafuatilia makala hayo moja kwa moja tunakupeperushia na kukuletea, siku zote unakuwa wa kwanza kuyapokea, haswa tutakapokuwa tunatafuta vituko, vitushi, vimbwanga na hata vituko vyote ambavyo vinaendelea kutendeka na kufanyika kutoka pembe zote za dunia. Lakini kwa sasa mtazamaji wetu, nakutakia kila laheri na uwe na wakati mwema ndani ya MGN TV.